Banga is a reloaded. Na crazy ya bass. Una ukame, mm-hmm. una foleni, utanipata niko ndani ya nyumba. Wow. Na tafuta doo. Kwa hivyo wewe haijalishi, wewe kila kitu unapiga mzee. Radio napiga, TV napiga. Unapiga. Who said? And then you know the day has 24 hours. Yes, you can manage 24 hours. Surely. Wewe unalala tu kidogo. Kama doo inapatikana kula doo, juu kuna wakati pia unapata hela hakuna. Hapo ndio sasa unapumzika, unasema all right. Hamna pesa sasa kidogo kama head downtown kwa uchumi. Alafu pesa kipatikana rudi uwanjani. Mzee mzima tuko na mzee mzima DNG kashafika ndani ya studio. Lakini bado mimi amenipiga tatu bila baada ya kusema muziki hailipi. Kwa hivyo hawa watu wote tunaona na flush na mapesa na manini kwa sababu ya muziki hiyo ni kuto enjoy. Niko na swali. Eh Chris. Eh. By the time an artist analalamika kuhusu 2500 na shilingi 30 ya kutoa. Yeah. Wone mtu kuna hela. Niambie wewe Chris. Kwa sababu kama kuna hela surely kama kuna hela ndio una chop money una shoot videos nini USA alafu unanitumia screenshot unalalamika kuna msanii mwingine ametuma screenshot M-Pesa balance ilikuwa nil sasa after 2530 M-Pesa balance mpya ni 2530 na bado unalalamika oh ni mtu ana hela so DNG what you're saying ni kwamba wanamuziki wetu wamesota bana fake very few people are monetizing their music in this country. And yeah. We can name their names. Let's name them. People. Let's name them. The ones that I know personally wana monetize. Wanaishi na mziki. Haya. Tuseme kama nani, Jua Kali, ameishi na mziki for a very long time. Mm-hmm. Na bado anapiga show. So mziki kwake ina make sense. Ina make sense. Okay. Nameless anapiga mashow. Okay. Wairi anapiga mashow. Wairi anapiga show? Wairi anapiga show hiyo nayo. Timmy Tidat anakula pesa ya mziki. Anakula ya mziki. Calligraph Jones amepata endorsement ya mziki. Okay. Anapiga Musa, anapiga nini. Nani mwingine? Tuza five. Kwani wasanii wangapi? We have over 10,000 members. Nani alizusha sana? Ngoja MCSK. Okay, bro, nine boys juu. But kuna wengine, okay. Kuna wengine nasikia, sikia. You see when we're talking about making money with music, mm-hmm. We're not talking about an appearance worth 10,000 okay. Or a gig worth 20,000. You see hela ya muziki bana. Ile muziki tunaielewa nchi hii. How can an MC make more money than an artist? How can a DJ make more money than an artist? DJ uliza mwenzako hapa. Mhm. Uh-huh. Wanapiga shows a club Monday Friday Monday to Friday okay alafu pia weekend clubs to 40 mm-hmm. They are making more money than artists. The person who records the music mm-hmm. is the most broke in this ecosystem of music. Huyu ndio ana shilingi. Niulize mimi nimefanya muziki. Okay. Wengine wamefanya muziki. Me at least I'm honest about it. You bought a Mercedes Benz worth 2.5. Not from music? You know the music? No. Music you don't business. Give you money to buy a car. Because you see it is show business, Mr. Chris. Okay. Show business. Okay. Tunatengeneza brand inavuma, corporate zinataka kufanya kazi na wewe. Okay. Zinakupa hela. Okay. Mimi nafungua kampuni na kwa mjanja. Unaingiza pesa. Kopla sikia. Uko na hii dawa fulani, leta nikupigie debe. Uko na maji fulani, okay. Uko na soda fulani, uko na pombe fulani, uko na nini? Na wafanyia kazi kubwa inaonekana. Unaingiza pesa zako. Hiyo Mercedes unanunua na unaweka fuel tank. Inaja. Kuna wengine unanunua gari una floss alafu kesho kuta una gari kwa Uber. Kazi gani? Wasanii wakuwe serious, an artist need to understand uh-huh. that if they're to make money, you got to balance the show and the business. Wengine wanaangalia tu show. Ati uko nao 500,000 followers Instagram. Afu hata cassette ama CD. Hata download uwezi uza. Wow. Nilifanya hii kitu on my Instagram. Mm. DNG Kenya. Ingia pale uwezi kutazama hizo okay. videos. Okay. At DNG Kenya. Okay. Chris, if you have 500,000 followers, mm-hmm. can you get 10% of those? Mm-hmm. Or even... I don't know, 50%. Uh-huh. Okay, just say a 10. Let's even be fair. So if 50,000 people okay. out of your 500,000 followers, which are legit, which are numerous, 50,000 people buy one single. Goma yako hit song ya sahi. Okay. At 100 shillings, which is the global market rate of $1, yeah, 99 cents. All right. Globally, same at 100 shillings. Okay. Uni yelangapi. 50,000 times 100 bob, yoni 5 million. Hautaona mtu yoyote na tweet about MCSK. Ada banado. Okay, to reduce divide by 100. One of 100 of your fan base. Okay.
Eh? Tuseme tu ngapi? Yani 5,000 fans. 5,000 fans. One person for 100 people. Yes. Moja tu. 5,000 fans out of your 500,000 fans which you have and we can see. Okay. And you're verified. Okay. Eh? If all of them buy one single a month, one single, yes, out of 30 days, that's 500K. Are we together? Wasani wangapi wakona 500K sai? Kwa account. Show me a day then. Show me your account balance. Kama wewe ni msali unategea show right about now the DNG amekudea. Eh, weka tu screenshot. Sio lazima ta weka screenshot ya account balance. Iko na logo ya banki. Na iko na logo ya bank. Tujue kweli kama pesa iko ama mnatuchamu na tuzengua tu hapa kila siku. Msali kwa matrina mafans kwa bima.